Kisiwa cha matambiko, guse mti usiseme siri. Kisiwa kina macho, msitu una masikio. Ukivunja sheria utavuna kilio. Hapa damu inanena kuliko maneno. Ganga, mimi ndio mlinzi mkuu wa msitu huu. Hairuhusiwi mtu yoyote kuchuma matawi ya mti hii. Peleka taarifa kijijini. Bila kusahau kelele za aina yoyote hairuhusiwi katika huu msitu. Rafiki yangu, ujue mambo yanayoendelea kwenye hiki kijiji ni ya kutisha sana. Kwa nini unasema hivyo? Yaani, adhabu hii ya kichawi kwa kweli inatisha sana. Mtu akivunja sheria za kiroho, adhabu ni kali sana. Sasa utafanyaje? Binafsi sina cha kufanya, japokuwa naumia sana. Vibaraka wale, Mungu wangu, acha tusikie. Chifu. Naam. Chifu, unaotaarifa naongea kuhusu utawala na siri za kisiwa pamoja na matambiko. Unasemaje wewe? Kwa hivyo naomba niletee hao watu haraka sana. sawa mkuu. Mdogo wangu, najua we bado mdogo sana. Kwa nini dada? Kisiwa hiki kina siri nzito sana. Hivi unajua baba na mama waliendaga wapi? Karibu. Nitaandika na chifu. Chifu? Ndio hivyo. Nimefanyaje mimi? Twende kutajiri tukifanya. Mume wangu! Mume wangu! Hapana dada, lakini nasikia tu watu wakisema walifanya makosa na walipewa adhabu kali sana, ambayo mpaka leo siifahamu ni adhabu gani. Twende nyumbani, muda umeenda sana. Hapa msituni kuna tisha. Sawa dada.
Chifu. Ndiyo mzee wangu. Leo nimepita msituni, inabidi tufanye tambiko la haraka sana. Tambiko la mwisho wa mwaka? La mwisho wa mwaka. Itakuwa ni tambiko gani hilo? Itakuwa tambiko la maji. Basi andaa kama ilivyo vitu vyote vinavyotakiwa kwenda kisiwani kwa ajili ya kufanya tambiko. Sawa chifu, nimekuelewa. Sawa sawa. Kandani mwenyewe ndio yao. Huyu mbona? Hapana chifu. Hapana kivipi? Mbarazi kwa niaba ya mkao. Sheria za kijiji hichi pamoja na kisiwa mnazifahamu, si ndio? Ndio. Wewe ndio kumwombea mkeo msamaha? Hapana chifu, naomba unisamehe sana. Nyie ndio mnatakiwa mwe watu wa mfano, lakini nyie ndio mnaanza kuvunja sheria. Mbona mnapenda kumkadhirisha sana chifu? Adhabu yenu mtaipata. Tafadhali chifu wangu Kandanda, naomba unisamehe, sitarudia tena. Kijana, naomba mpeleke kwenye adhabu ndogo haraka sana. Kisiwa cha matambiko. Hapana chifu wangu, naomba unisamehe sana. Tazama mimi ni kibaraka wako. Amekulia hapa. Sheria za kisiwa pamoja na msitu wetu anazielewa. Kwa nini anaanza kupeleka mambo huko mbele? Anamsimulia nani? Kweli chifu, watu kama hawa inabidi wapewe adhabu kali. Mzee, naam. Nadhani unaelewa, ndani ya msitu wetu tuna mlinzi mkubwa sana wa msitu. Kweli chifu, nimekuelewa. Na mtu yeyote atakayekiuka sheria za msitu, adhabu yake ni kali sana. Kweli chifu, nimeshakuelewa. Mzee, mimi kama chifu Kandanda na kuamuru adhabu ya huyo binti anayetuchefuria sisi msitu pamoja na kisiwa utazisimamia wewe mwenyewe. Nimekuahidi hawatarudia tena matatizo kama haya. Sintaangalia ni kamanda eti anamlinda chifu, sintaangalia ni mzee mshauri wa chifu, wote mtakula adhabu. Ni kweli chifu, nimeshakuelewa na nilivyokuagiza. Nimekuahidi hili litafanyika kwa muda mfupi tu. Sawa sawa mzee wangu. Nimekuelewa chifu. Kijana, hebu toka hapa. Mzee. Naam. Na kuhusiana na swala la matambiko, naomba nipate majibu mara moja. Hakuna shida chifu, hilo nitalifanya. Umeniagiza mimi. Shemeji, dada yuko wapi? Na mbona uko peke yako? Shemeji, dada yako amenikosea sana chifu. Hapana, dada hawezi kutenda makosa. Nielewe, naenda karari. Jitahidi dada arudi shemeji. Mzee, naomba sasa utoe taratibu za ibada. Sawa chifu, nimekuelewa. Wana kijiji, nafikiri mmemsikia chifu akiongea. Utaratibu wa ibada utaendelea, na atakaye kaidi ibada hii atakiona cha moto. Sawa sawa, kama alivyosema mzee, na yeyote ambaye hajafika kwenye ibada hii, mimi kama chifu natoa adhabu kubwa sana kwake, kwa sababu ibada hii ni ya lazima kwa kila mmoja, lazima ifanye. Barikia, una cha kuongezea labda? Sawa sawa. Mganga, naomba ibada ianze. Sawa chifu.
kama ilivyo taratibu ya ibada hii, wote tutekeleze. Mzee, naomba sasa utoe taratibu za kumaliza ibada hii. Sawa chief, nimekuelewa. Nilimwagiza Malkia alete vitambaa kwa ajili ya ibada hii. Sawa sawa mzee. Mzee, unaweza ukanipatia kazi ya hivi vitambaa? Ndiyo, hii kazi ya vitambaa hivi ni kumaliza ibada hapa kwenye maji haya. Tunapiga, tunakamua, ndio tunamaliza ibada ya mtambiko yetu. Umenielewa chifu? Sawa, kwa wote tunapiga tunakamua. Wote. Sawa sawa mzee wangu. Dada, kwani hujaenda kwenye ibada? Naumwa sana mdogo wangu. Lakini unafahamu adhabu kwa ambaye hajahudhuria ibada? Mdogo wangu, naumwa sana. Sawa dada, ngoja nikakutafutie dawa dadangu. Sawa. Pia uwe makini uko enda. Sawa dada. Leo ameingiliwa na mizimu ya kigongo. Mganga leo ameingiliwa na mizimu ya kigongo. Karibu kijana. Karibu. Karibu kae. Kijana. Naona kijana. Una shida sana kijana. Subiri tu kwanza. Naona kijana. Dadako anaumwa sana kijana. Ndiyo mganga. Hilo tatizo dogo sana. Sasa nakuagiza nenda msituni ukalete tawi la mti. Tawi? Tazama maji ni kioo cha roho zetu.
yalinde kwa heshima, ndio uhai wa kwetu. Usitupe uchafu, usivuruge utulivu. Maji yakikasirika, kisiwa kinakosa wivu. Hapa kila tone lina jina lake, kila wimbi lina siri zake. Ingia